Huku serikali ya Kenya Kwanza ikiendelea kuhimiza Wakenya wote kuwajibika katika kulipa kodi, katika kaunti ya Kiambu wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma sasa wanasema wamefinywa zaidi, biashara hiyo ikiwa hatarini kuporomoka. Inspection ikija, mnaongezwa pesa. Na kuongezwa pesa, hatuna pesa sisi kwa sababu hata raia wale tunabeba hawana pesa. Kodi tunaripia kaunti na serikali kuu ni nyingi kiasi ya kwamba magari kwa siku, unaona ile kitu inabaki kwa gari ni 1000, saa zingine ni 100. Viongozi wengi wa mashirika ya magari tofauti ya uchukuzi wakisema kwa sasa hakuna fedha zinafikia mwenye gari na asilimia kubwa wameondoka. Ukienda kwa sako utapata sako yenye mwaka wa 2022 ilikuwa na sako na magari 70, utapata saa hii magari hiyo namba ya wanachama imedidimia. Utapata kuna watu 10, 12 na kwingine sako zingine zimefungwa kabisa sababu watu wameshindwa kujimudu katika hii biashara. Na sio tu serikali kuu, wamiliki hao wanahoji hata serikali ya kaunti haijawasaza, ambapo wanadai kubaguliwa. Biashara ile tunalipa kaunti na mwezi, maduka ya supermarket na mabiashara hiyo mengine ikilipa na mwaka. Sasa biashara matatu imeingiliwa na kila mtu, na ndio unaona unasikia hata kuna wengine wanajiita mugiki. Mtu anakuja na kuitisha pesa, kila mtu anakudai, yeye mwishowe kwa mkono wako unabaki hauna. Wakati huo huo wamesuta vikali waakilishi wadi katika bunge la Kiambu kwa kile wanasema ni kukiuka kanuni hitajika za kutoa leseni za mashirika mapya ya magari ya uchukuzi wa umma. Ishaguliwa watetee mwananchi au Hustler Nation wajue mambo yao inaenda vizuri, lakini wanashindwa kuanza kazi hiyo, wanaigilia mambo ya matatu. Mambo ya matatu hawawezi kwa sababu hajui shida ya matatu. Sasa wakisema idapo tetezi zao hazitaagaziwa, basi hawana budi kuandamana ili kushinikiza serikali kuwa pasikio. Paul Jau, K24, Kiambu.